Bunge Patrick Makau alikuwa ameagizwa na polisi kujisalimisha siku ya Alhamisi. Alijisalimisha leo katika makao makuu ya upelelezi humu nchini. Baada ya kujisalimisha, mbunge huyo alifikishwa katika mahakama kuu hapa Nairobi, ambapo jaji Luka Kimaru alimuagiza afike mbele ya mahakama ya Machakos kwa kuwa kosa lililokabiliwa nalo lilifanyika katika eneo la Syokimau, kaunti ya Machakos. Makau alikabiliwa na shtaka la kuchochea wenyeji kuteketeza kituo cha polisi wa utawala iliyoko eneo la Syokimau, baada ya maafisa watatu wa kituo hicho kukamatwa wakikabiliwa na madai ya kuwaua watu watatu: wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa taxi Joseph Mwiruri. Pili, mbunge huyo alikabiliwa na shtaka la kuharibu ushahidi baada ya kontena hiyo kuteketezwa, ambapo inadaiwa waliouawa walikuwa wamewekwa humo ndani. Tatu, alikabiliwa na shtaka la kuharibu mali ya polisi. Makau aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000, huku kesi yake ikisikizwa tarehe 16 mwezi Septemba mwaka huu. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.